عباد الله قبل ya kushuka juu ya mimbar ningependelea kuwakumbusha na kutanabahisha bid'a katika bid'a zilizozuliwa watu kupeana pongezi kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu kama wanavyodai na hii ndio katika kuiga mayahudi na manasara ambako masahaba na mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha kuwa khalifu leo utaona kuanzia leo kutaanza kuletwa message za kullu am antum bi khair bid'a kama afta bidhalika ulamauna ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala au watu kusherehekea huu mwaka uliwekwa na masahaba kwa ajili ya kujua yale masiku watu wanapofanya biashara yao watu wanapofanya maagano yao watumie hizi tarehe lakini haikuwekwa watu kusherehekea siku kama hii na ndio utaona wengi katika waislamu wakiingia katika bid'a kama hii kwa kuwaiga manasara wanaposherehekea mwaka mpya wao kwa hivyo tuchunge sana wale wanaotuma mijumbe ya watu kutubia wale wanaotuma mijumbe ya watu kuombana misamaha wale wanaotuma mijumbe ya kupeana pongezi ya mwaka mpya wa Kiislamu hii si katika sunna bali ni bid'a ambazo wamekataza mtume sallallahu alaihi wasallam watu kuzifanya